Hiyo siku vijana wawili walikuwa wanapigana, then kuna kijana mwenye alipanda juu, alishout akisema ameona mtu amevaa pembe, amejipaka uso, kuna nguo ya white, red na black, na anataka kunyonya watu damu. So ndo boys wakajipanga kwa stairs, girls wakipita wanategana wakilaliana, then wanakosa ponzi na wanakufia hapo. Mi nilisukuma tu kutoka kwa mlango, nika roll kwa stairs, nikajigonga kichwa na nikakanyaga aside. Sikuumia sana, lakini rafiki yangu ndo alipass on. Nilikuwa nimehesabiwa kwa maiti, alafu vila nilitupwa kwa ambulance, nikasneeze alafu wakajua mimi nimeamka. Mwenye alikuwa na shout ni mtoto wa class 5, na huyo mtu alikuwa mahali au watoto walimuona wakianza kushout ghost. So watoto wakianza kutoroka kwa class, wakasahau hata vitabu, wakatoka mbio, wakaanza kuangushana kwa staircase. Walisema alikuwa na shout ghost, alikuwa amevaa mask na amejipaka rangi.